Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, akishirikiana na taasisi ya Sauti ya Watoto Tanzania SAWATA, amezindua kampeni yenye lengo la kuelimisha jamii kuepuka ukatili wa urembo kwa watoto. Tuitazame taarifa hii ikifafanuliwa na mwenzangu Freedom Dickson Leoko ambaye alikuwepo huko. Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Gwajima ameweka bayana majukumu yatakayotekelezwa na taasisi hiyo ya SAWATA. Ndugu wanahabari, SAWATA imejipanga kutekeleza kampeni itakayojielekeza kwenye yafuatayo kwa uchache: elimu na uhamasishaji kwa jamii na wataalamu wa urembo kama vile wapambe, tumeona wako hapa, makeup artists na wasusi nywele, kuhusu njia sahihi za kufanya urembo bila kuathiri afya ya mtoto. Eneo la pili, SAWATA inalenga kusaidia wahanga wa masuala ya urembo waweze kupona na kujiimarisha kijamii na kisaikolojia. Wako watu hawaji wamemfanya mtoto hajiamini kutoka, hata kama kachana nywele tufuki, hajiamini. Kisaikolojia hajikubali tena. Hili ni tatizo. Wako watoto wengine hawawezi kucheza na mtoto mwingine kwa sababu tu yule hajafanana nao kiurembo. Hiyo sasa. Haya ni masuala sasa ya athari za kisaikolojia tunawapelekea watoto wetu, na akili zao zinakuwa nyingi sana, zinafikiria hayo mambo baada ya kufikiria mambo ya maisha yao ya maendeleo, elimu. Wakati utafika wa kujipamba wakiwa na akili. Kwa hiyo watasaidia wahanga mbalimbali ambao wameathiriwa na masuala haya huko nyuma. Lakini eneo la tatu, SAWATA itahusika kuhamasisha na kushirikiana na serikali na wadau wengine kuhakikisha uwepo wa sera na mikakati inayolenga kulinda watoto dhidi ya unyanyasaji wa urembo. Hapo awali, mwenyekiti wa SAWATA taifa Bi Jessica Juma alieleza sababu iliyowashawishi kuunga mkono kampeni hiyo. Tumeamua kuunga juhudi zako mkono kwa kujitolea ili kupaza sauti katika jamii ielewe nini hasa jamii au nini hasa serikali inataka kumtetea mtoto katika nyanja ya urembo. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la ukatili ambao watoto wanaupata kupitia njia ya urembo, na kumekuwa kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa yanayoendelea katika media tofauti tofauti. Nadhani pia mmeona kuna clips ambazo zinaendelea kutembea katika media, lakini sasa serikali kama serikali iliamua kujikita zaidi kwenye kumtetea mtoto katika zima ya nini ya urembo. Tupo hapa kama wanachama wa SAWATA kukuunga mkono, lakini kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Hapa Daktari Gaspar Shayo anaweka bayana madhara yatokanayo na unyanyasaji na ukatili wa urembo kwa watoto. Kuna magonjwa mengi sana huko hospitalini, tunaona wagonjwa, mtoto anakuja kila mwezi analetwa na mama yake au ndugu yake anamleta hospitali. Na magonjwa mengi yanaitwa dermatitis of the skin. Mtoto anakuja na washwa, lips zinakuwa nyekundu, anapata scars, anapata makovu ambayo anapakwa dawa, ameshatumia dawa karibia 5-6 ziponi. Lakini mzazi akitoka bado, kwa sababu hajui, maana mleta hii kauli mbiu itawasaidia pia hata madaktari kule hospitalini, anakuwa mtoto mara kwa mwaka zaidi hata mara 20 anaenda hospitali kumuona daktari wa ngozi, dermatologist, kwa sababu hizi kemikali nyingi. Hebu jaribu kufikiria, wewe ni mtu mzima, tunapitana na watu kwenye madaladala huku mjini, ameungua ngozi yote imekuwa mkundu. Yule ni mtu mzima ambaye tayari kinga yake ya mwili imeshajitengeneza vizuri kupambana na hali ya kimazingira. Lakini sasa mtoto mdogo ambaye ndo anapambana na mwili wake kwa ajili ya kinga ya mwili kujijenga kupambana na mazingira ya huku nje. Sasa tunamwekea vitu ambavyo vina strong chemicals ambazo pia vinyoleo ambapo tunavitumia si kutolea kutolea uchafu mwilini, hivyo pia vinatumika kuingiza nini? Hizi dawa mwilini. Kwa hiyo zinaanza zikapelekea baadaye kuwa na matatizo ya figo na vitu kama hivyo. Kitu kingine ni poor mental and emotional health. Watu wengi afya ya akili inadororeka sana kutokana na mambo haya. Afya yake ya akili baada ya muda inakuwa ina shida. Kama wengine ambao wanakuwa wanashindwa kumudu hizo gharama nyingine, hata wakienda chuoni sasa, amefika chuoni cha kwanza, labda anataka nywele yake iwe smart, awe na kucha ndefu na vitu kama hivyo, kwa sababu amezoeshwa kuanzia huko chini, lazima ni principle kuwa na vitu kama hivyo. Mtoto atashindwa kuconcentrate na masomo yake, ataanza kutafuta, kama na hakika atatafuta boyfriend, wewe huko nyumbani unaanza kupigana naye kwa sababu umechange tabia, lakini haujui kwa ulijenga kuanzia nyuma. Kwa afya ya mtoto inaanza kusumbuka kuanzia unamtengeneza huko chini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam,
Mimi ni Freedom Dickson Leoko wa Top News. Ni uzinduzi huo wa kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya ulembo kwa watoto. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kwamba wazazi wengi sana wamechukua kama ni ufahari fulani hivi kwa lengo la kuwaremba watoto hao, lakini kumbe wanawasababishia matatizo makubwa sana. Lakini katika kampeni hiyo ya uzinduzi, basi wadhamini ambao walikuwepo, miongoni mwa wadhamini alikuwa walikuwa kampuni ya Grace Product Limited, lakini pia Top TV tulikuwa pale. Na kama ambavyo unafahamu mtazamaji, kampuni ya Grace Product Limited imekuwa ikitoa elimu kuhusiana na matumizi ya vipodozi viambato sumu. Sasa wako baadhi ambao wenyewe wanachukua nafasi hiyo, wanachukua fursa hiyo ya kuweza kuwaremba watoto hao kusudi tu la kuwapendezesha, lakini wamekuwa wakiwaharibu sana. Kwa hiyo na tumefahamu na tumemtazama mkurugenzi wa kampuni hiyo Dr. Elizabeth Kilele amekuwa akizungumza sana na jamii kuhusiana na baadhi ya wazazi kuwaremba watoto wao, mwisho wa siku basi kuwasababishia matatizo ambayo yatawafanya wao, yatawapelekea mpaka hata ulemavu kubwani, lakini pia kuwafanya kwamba watoto wakawa na athari kubwa sana mbeleni pale tu pindi ambapo watakapokuwa wakubwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii. Sasa leo uzinduzi wa kampeni hiyo imefanyika ikiongozwa na Waziri wa Maendeleo Jinsia na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ambayo basi Watanzania wote wanatakiwa wafahamu kwamba kuna haja ya watoto kuwaacha wakuwa atakapofika umri mkubwa, basi ni vyema wenyewe wakajichagulia. Lakini kubwa zaidi basi mnashauriwa sana na kampuni ya Grace Product Limited kutumia bidhaa asili kabisa kwa watoto. Zipo bidhaa nyingi sana ambapo inaweza kuwafaa vizuri watoto hawa, na likadhalika basi watakuwa katika makuzi mazuri kwa kweli. Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.